Mwanamke bwana anaitwa anaanzia kwa Devra. Devra amemfuata bibi Aziza dukani kumwambia kwamba sasa ni muda wa lunch, anataka wakapate lunch wote kwa pamoja, ila bibi yule akamwambia tafadhali naomba subiri nikachukue vitu vyangu. Bibi yule akaenda kuchukua vitu vyake na kuanza kupelekwa mputa na bwana Devra. Huko nako Melissa amekuwa chini akilazimishwa kwamba ili aweze kupata mirathi yake lazima akubali kuolewa na bwana mkubwa aliyekuja hapo. Bibi yule akamwambia kama ni hilo basi mimi nipo tayari. Jambo lile kuwakubalia wale wazazi wake pale walifurahia kinoma noma. Bibi yake, mama yake na mjomba wake wote walifurahia kinoma noma. Ila mama mtu anamwambia usijali basi mirathi yako utaipata iko pale pale. Anambia basi nipeni basi mirathi yangu nimeshawaelewa. Au mnifanye maamuzi mengine. Ila ushasiku Hashim anambia sikiliza, mirathi yako iko kwenye hichi kimto. Hichi kimto akamfanyia hii hapa. Umeona umeona? Anambia haya. Asante jamani, hasa nimeelewa na mimi naomba niende zangu chumbani. Yule bibi akampigia simu mkuu wake akamwambia kwamba mimi kila kitu kipo sawa. Kumbe Melissa bana alikuwa ameshajipanga kuondoka pale ndani, akachukua kibegi chake na kupaki nguo zake zote na kusepa. Sasa huko bibi yule akaitoa mpaka pale mgawani. Kufika pale bibi yule akaelewa kwamba kwani umenitia nini bwana mkubwa. Akamwambia sikiliza na kitu cha kwa kiboksi cha hapa kufungua na bangili ya mamake. Bibi yule alishangaa sana, ambaye umekitoa hapa? Najua hiki ni urithi wa mamako. Bibi yule alishika kile kidude bangili ile huku akitoka na machozi, kwani alikuwa anamkumbuka sana mamake. Kisha akamwambia bwana Devra, nakushukuru sana, niambie nikilipie kwa kitu gani? Ile bwana Devra akamwambia haina haja kulipia na kitu chochote. Bibi yule Aziza ilibaki tu akikishika kile kidude. Huko nako mamake Devra alikuwa ameenda nyumbani kwao, lakini Aziza kwanza kanitie ndugu zako na shida na ndugu zako. Wale ndugu wote akafika mbaya, tuambie una shida gani, unataka nini? Dada hayupo. Anambia sikilizeni, dada yenu ndio chanzo cha mimi kuja hapa. Dada yenu hana adabu. Watu wote walibaki tu wakimsikiliza huyu mama nini anataka. Hawa wanagombana. Huyu bwana mkubwa Jemo hataki Yusufu akae karibu na mdogo wake Zelha naye, lakini bwana Yusufu anambia sikiliza, nampenda sana Zelha na Zelha analijua hilo, tafadhali usinikorofishe. Ile mwisho wa siku Yusufu anapigwa simu ya kazi na huyu bwana mkubwa anambia sikiliza, kuna pesa ndefu sana hapa, kwa hiyo njoo nifanye kazi. Ile mwisho wa siku bwana mkubwa Jemo na yule Yusufu akakubaliana. Sasa hawa wawili wakaendelea kupiga story, hawajui kitu kinachoendelea. Bibi yule akapigwa simu na ndugu zangu anambia mamake na Devra niko hapa nyumbani. Jambo hili limshtua Devra hadi naye bibi Aziza alishiwa na power. Devra alikuwa ajui kwa nini mama yuko pale. Na David alimshuhudia Melissa akiwa anaondoka. Melissa akiwa ndani ya gari ipata kuwaona Jemo na Yusufu alikuwa pale. Melissa alisema hivi, nisameni sana. Huko nako wale pale kwa anaanza kumtimbulisha huyu mama yake na Devra. Kufika hapa kina Devra akamwambia sikiliza Devra, ndio umefanya kitu gani kumruhusu mwanamke wako kufanya kazi? Ya bwana Devra akamwambia sikiliza mama, hapa ni utawala wangu. Kama unaona unanyanyasa sana, anza sasa kuongea utumbo sana huyu bwana Devra. Leo siku Devra akamwambia sikiliza mama, kuanzia leo na mimi nitaanza kuishi kwenye hili eneo, nitaishi hapa na kuishi mke wangu. Jambo lile liwashangaza